Oigo abaraia wakorao nezekele Machogu niko babolili abaraia bachole ko buatirana amo na wikirania magendro banya ko bataranya ose bataranya ko bago ikirania niko baya kwa naiga asomo yega bogo chengera ose bogo sangereria ase kanisa ye katoliki ya igonga yego toka se bunge ya bonchali Mwaziri Simon Chelgui boigo uyu kirana niganyara kabaga kulire yogo cha kwani kibuna abalimi bekemeligie kawa banyolire okonyora kore okuya Eric Maube na mange abarai au audi gobanyara kabaga kulirana asumo yiga bwa masabo na boigo go sangiryo konene kubaga cha se kanisa yiga Catholic ya igonga yigotoka ime ye bunge ya Bonchari e county ya Kisii Igati ya baribanya rikuwa bago ikirinango maonu mwaziri Ezekiel Machogu, yoru mwaziri Bwichisemi, mwaziri Simon Chelugoi, mwakilishi wabasubati kuruwa se kaunti ya Kisii, Donya Dori Saburi, mchifu Ip Silvano Sasura na wigumo bunge ukitutu Church North, Jafeth Nyakundi, igati ya waraibanda bange wabanya rikuwa bago ikirana. Na senseme iga, wasomu MC Bwichisemi chutiri somboka, Anyarekoba ga kumobori mwaziri wichi semi Ezekiel Machogu kubarenta mabara ibonsi kuru wa soru ongoru wagusi. Aya no mugaka. Tekulikia no mugaka gejeritekia. Omo reyambole gusi. Na uranyo reti. Leesa etimu tugeta. Mundu zei ure mokong. Abagaka amura. Leesa bantamo. Egero mwalembole kuna kinga kinya chaare ngo mwalembole ngeusi umugusia ukuwa na neza ujiemo. Mbunge o South Mogirango Silvano Sosoro ni kwa babori ya wananchi kwenye rikoba kwe soke na kubori ya mirubiru au ya magendo kuruwa sabara ibalia wa chore tuwe. Tafanari huko mwanyora buburi ya maswari. Huko narumu MCA buburi ya maswari. Kukita kwa nyori ikono amuna huku mwiru mga ambiyo yu. Otambu uretine li ikono. Mkoso kwa kuruga ni gari ya nengo soe nene nga yugu cha kongira. Aba mwure bako kusukuma yuko kuchiko kwenye kuchiari. Erebi yako seri mwepe wami toka ake. Igo yungo tenaga mwambole maswari. Onchoke mwambole maswari. Aba na ibon speak wachakire president. Omu eshimi wa Machogu. Aba mnawane kamisa yu tarita about 60 million. Asensemo ya yu mwaziri wichi semi Ezekiel Machogu nigo aburi ya barai balibachori rekuruwa saba na inchi wichichamo ilioko inekia imirubiru ao ya magendo nyari kwa kego ikiraniwa na kubeke nsemo chitobauti chiavo chiage siyasa ama antumaito na kina wate na chukura mungwa nchani mchilingwa ante kerega siagera mungwa ante chimba reteni chief president ya Kenya mindu oche tulo jumila kwa angino nchoke Mwaziri Simon Chelugoi orengo mwageni bwesiko asomo yigoyo nigobo igate bire igoro ya maunchirulio au nyariko baga kubi kwa nena monukuru wa serikali mdinchire ya mo yokorenta maunchirulio asense mo ya waremi beke merige kahawa. Hapa Kisii nilikuwa juzi mwezi wa Januari kutangaza bei mpya ya kahawa. Ndiyo wakulima wa kahawa waanze kufaidika na kujivunia ukulima yao. Tulitangaza shilingi 80. Serikali ya William Ruto imetoa asina ya shilingi bilioni 7. Na hapa Kisii, nimesikia mjumbe mzungumzaji mmoja, chairman ya Commodities Fund. Hapa Kisii, mumechukua shilingi milioni 36. Pale Nyamira, wamechukua shilingi milioni 41. Wakulima wa Manyana boni gabodi ya bade mikuru ase kaunti ya Kisii kunyaruko bagwe soke na konyoroko nene na mayanya ruko baga kubikwe nsema mone serikali mnabare mikuru asin semo chinde imeyense ya Kenya Kisii nataka mujitokeze hii pesa haibaguliwi haibagui watu wa kule Mount Kenya Rift Valley Eastern Province wameshachanuka Eric Maube Etaya TV